Vipi, umechelewa shule? Kwani shule imefungwa lini? Acha basi kulinga, basi unalinga ndo unataka ukimbie mbio kusema umefika shule ni kweli? Unapanda gari gani? Gari gani unapanda? Vipi? Niko na dada pii jamani, nimemleta leo shuleni. Alienda likizo, amechelewa kurudi. Kwa hiyo nimemleta shule. Eti dapi? Unakuja shule feti? Ticha yako anaitwa ticha nani? Eh? Ticha nani? Ticha Nola. Mwingine? Ticha Sia. Ticha Sia. Mwingine? Ticha Juli. Wewe! Kwa umeuliza kwa shule seti? Utakula nini?